Mahakama ya hakimu mkazi Arusha imepokea vielelezo vya shahidi wanane upande wa Jamhuri Johnson Kisaka ambavyo awali viliwekewa pingamizi na mawakili wa upande wa utetezi katika kesi ya hujumu uchumi na utakatishaji fedha. Ile mkabili alikuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Hatu hiyo imekuja baada ya mahakama kutupilia mbali pingamizi lililokuwa limewekwa na mawakili wa utetezi baada ya kujiridhisha kwamba vielelezo hivyo vimekizi matakwa ya kisheria. Vielelezo vilivyokuwa vimewekwa pingamizi na mawakili wa utetezi katika shauri hilo ni kifaa cha kuhifadhia taarifa, yani flash disk. Form namba 28 inaonyesha mlolongo wa makabidhiano. Form namba 29 anayotumia mchunguzi kuelezea anataka kuchunguza jambo gani, pamoja na hati anayothibitisha ikiwa mfumo ulikuwa sahihi. Hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda, ndiye anayesikiliza kesi hiyo. Baada ya mahakama kupokea vielelezo hivyo, wakili mwandamizi wa serikali Felix Kotukia akaiomba mahakama kumruhusu shahidi huyo kuonyesha kile kilichomo ndani ya flash kupitia runinga kubwa, yani projector, iliyowekwa ndani ya chumba cha mahakama. Hatimaye mitambo ikawashwa na shahidi Johnson Kisaka, ambaye ni afisa uchunguzi wa maabara ya uchunguzi wa kielektroniki katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU nchini, akachomeka flash. Ndani ya flash kulikuwa na taarifa pamoja na channel zenye linki za vipande vya video vilivyorekodiwa Januari 22 mwaka huu katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo, kuanzia majira saa 10:09 hadi saa 11:05 jioni. Video ya kwanza ilionyesha eneo la mazingira ya nje katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo, ambapo watu walionekana wakiwa wanaingia na kutoka katika eneo hilo. Vile vile alionekana mtu aliyekuwa amevaa koti la overall akiwa ameambatana na watu wawili, mmoja akiwa amevaa kofia na t-shirt yenye mistari ya pundamilia, ambao wakashuka kwenye gari na kuingia ndani ya benki. Kipande cha pili cha video iliyokuwa kwenye flash kinaonyesha namna wahudumu walivyokuwa wakitoa huduma kwa wateja ndani ya benki, ambapo mtu aliyekuwa amevalia overall alipewa karatasi akaandika, kisha baada ya muda alionekana akifuatwa na mhudumu akiwa amebeba fedha zilizokuwa kwenye boksi na kumpatia, huku akisaidiwa kubebewa na mmoja wa watu aliokuwa amambatana nao. Kipande cha tatu cha video kimeonyesha chumba cha mhudumu ambaye alikuwa akihudumia wateja, na miongoni mwa wateja hao alikuwa ni mtu aliyekuwa amevaa overall. Akitoa ufafanuzi mahakamani hapo kuhusiana na kile kilichokuwa ndani ya flash, shahidi huyo amebainisha kwamba video hizo zilikuwa zikionyesha watu wakiwa wanaingia na kutoka katika jengo ambalo linashughulikia masuala ya kifedha. Upande wa Jamhuri umemaliza kumuongoza shahidi huyo kutoa ushahidi wake katika kesi hiyo, na imeahirishwa hadi Novemba 2 mwaka huu, ambapo mawakili wa utetezi wataanza kumhoji maswali ya dodoso shahidi huyo wa Jamhuri. Inadaiwa mahakamani hapo kuwa mnamo Januari 22 mwaka huu, Lengai Ole Sabaya na wenzake sita walimtisha na kumshawishi mfanyabiashara Francis Mdoso, ambaye ni mmiliki wa gereji iliyoko eneo la Mbauda jijini Arusha, awape kiasi cha fedha shilingi milioni 90 ili waweze kumsamehe kodi aliyokuwa akidaiwa na serikali. Kwa habari moto moto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutan.